Kujikumbusha tufanye kazi kufuatana na maadili na pia kumwenzi mwasisi wetu. Kila mwaka tarehe 12 mwezi wa 5 huwa tunarudia kiapo hiki. Naapa mbele ya Mungu na mbele ya mwadharau kuendesha maisha yangu na kutekeleza wajibu wangu wa kazi kwa uaminifu. Sitafanya vitendo vyovyote vilivyo viovu na sitachukua au kutoa dawa yoyote ile nitakayoifahamu kuwa ina madhara kwa nguvu zangu zote ili kuimarisha na kuinua hadhi ya uuguzi. Nitatunza kwa uthabiti siri na zifuatazo ziwe za mgonjwa, familia au vinginevyo, ambazo nitazifahamu kwa mujibu wa wito wangu. Kwa uaminifu nitamhudumia mgonjwa na nitajitolea kuwahudumia wale wote wanaohitaji huduma zangu. Mungu nisaidie. Uguzi safi. Sherehe safi. Piga makofi na vigeregere. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimefarijika sana kwa mara ya kwanza kabisa katika uhai wa maisha yangu. Leo ninashiriki sherehe za wauguzi. Sijapata kuhudhuria mahali popote. Na kwa kuwa ni siku yangu ya kwanza kuhudhuria kwao kwenye sherehe hizi, mimi niwape hongera sana. Mmetufanyia kazi nzuri ya kuhakikisha Tanzania ina watu wa kutosha. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wote tuliosimama hapa, wauguzi wamefanya kazi yao, ndio maana tuko hapa. Ni jambo la kuwapongeza sana sana sana. Lakini wamefanya kazi kubwa. Na kwenye halmashauri yangu, mheshimiwa mkuu wa mkoa, niseme wauguzi wetu toka awamu hii ya 5 imeingia madarakani, wauguzi wetu wako vizuri. Wanafanya kazi nzuri. Nimezunguka katika maeneo yao wanayofanyia kazi. Kwa kweli wamebadilika sana. Wanafanya kazi vizuri sana. Rukwa, sisi kama Chama cha Mapinduzi sana na umahiri wako wewe kama kiongozi wa serikali kwenye mkoa, lakini na huduma nzuri inayotolewa na wauguzi, kimsingi tunawapongeza sana. Mimi naitwa Clemens Bakuli, ndiye mfuatiliaji wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye mkoa. Leo nimekuja kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa. Asanteni sana. Maadhimisho haya ni sehemu ya kutoa elimu kwa umma kuhusiana na huduma zitolewazo na wauguzi. Pia ni sehemu ya kuonesha baadhi tu ya huduma zetu kwa vitendo. Kutoa hamasa zaidi ili kuendeleza taaluma na huduma za kiuguzi. Ni fursa ya kuimarisha uhusiano wa kitaaluma kati ya wauguzi wanataaluma wengine katika sekta ya afya. Maadhimisho ya sherehe kitaifa. Maadhimisho yanafanyika katika mkoa wa Mara kusoma, na mgeni rasmi ni waziri wa kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu,
Mheshimiwa Jenista Magama mbunge. Hakuna nani. Kama ilivyoelezwa hapo mwanzo, nurses a voice to lead, health is a human right. Wauguzi ni sauti, afya ni haki ya msingi ya binadamu. Naomba kutoa kwa machache kama kauli mbiu yetu inavyoeleza. Kauli mbiu hii imeletwa na Baraza la Wauguzi la Kimataifa, International Council of Nurses, ICN, na imeletwa wakati mwafaka, hasa wakati huu wa kipindi cha sayansi na teknolojia, ambapo inadhihirisha kuwa wauguzi ni rasilimali watu muhimu ambao wanaweza kupaza sauti zao kwa umoja wao kusaidia jamii kutambua afya ni haki ya msingi ya binadamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wauguzi kupitia falsafa ya mwasisi wa taaluma ya kiuguzi kuwa haki, afya ni haki ya msingi ya binadamu na afya ndio msingi wa maendeleo katika taifa lolote. Wauguzi wako bega kwa bega, pia ni mawakili katika huduma za wagonjwa. Pia katika falsafa hiyo ya kiuguzi, wauguzi wanaamini kuwa mgonjwa yeyote anahitaji kuhudumiwa katika hali ya ujumla wake katika ubinadamu wake, yani holistic approach centered care, yani ahudumiwa kimwili, kiakili, kijamii na kiroho pia. Kwa kufanya hivyo, mgonjwa atakuwa amepata huduma ambayo itamfanya aweze kupona ili aweze kuzalisha mali. Bali watu muhimu, kwani bado mpaka sasa tafiti na rejea mbalimbali zinaonyesha kuwa 60% ya wauguzi wa sekta ya afya ni wauguzi na 80% ya huduma zote za sekta ya afya zinafanywa na wauguzi, na mojawapo ya huduma hizo kwa tafiti za hivi karibuni zinaonyesha kuwa zaidi ya 80% ya huduma za mama na mtoto, yani RSH, hutolewa na wauguzi. 70% ya huduma za upimaji wa virusi vya ukimwi hutolewa na wauguzi. 90% ya huduma za dawa za usingizi hutolewa na wauguzi. 60% ya huduma za tohara hutolewa na wauguzi. 95% ya huduma za kina mama wanaojifungua huzalishwa na wauguzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma zote hizi zimekuwa zikitolewa na wauguzi kwa kufuata maadili ya taaluma yao na kufuata taaluma ya kiuguzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kada ya uuguzi na sekta ya afya kwa ujumla inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, bado kuna tatizo la malimbikizo ya madai mbalimbali serikalini, kama vile malimbikizo ya mapunjo ya mishahara arrears, ambayo baada ya kupandishwa cheo na likizo. Mbili, wauguzi, watumishi wengine wa afya kutopandishwa vyeo au madaraja kwa wakati na kusababisha baadhi ya watumishi kuwa na manung'uniko. Tatu, kumekuwa na upungufu mkubwa wa watumishi wa kada ya wauguzi na watumishi wa kada nyingine za afya katika vituo vya kutolea huduma, kwani muuguzi mmoja analazimika kuhudumia wagonjwa 30 hadi 40 badala ya muuguzi mmoja kuhudumia wagonjwa 6 hadi 8. Mfano, mkoa wa Rukwa mpaka kufikia mwezi Machi mwaka huu una mahitaji ya wauguzi 1330. Jumla ya wauguzi waliopo ni 562, sawa na 42.3%, na kufanya kuwa na upungufu wa jumla ya wauguzi 768, ambao ni sawa na 57.7%. 4. Vituo vingi vya kutolea huduma za afya katika mkoa wa Rukwa vinaendeshwa na kusimamiwa na wauguzi na wahudumu wa afya. Kwa mfano, kati ya vituo 225 vya kutolea huduma za afya kwa mkoa mzima, vituo 78 ambavyo ni sawa na 34.7% vinaongozwa na kusimamia na wauguzi na kupelekea huduma za kiuguzi kutokidhi viwango.
tano. Baadhi ya wauguzi katika mkoa wa Rukwa hawajalipwa uniform allowance licha ya waraka wa uniform allowance kuelekezwa na waziri mwenye dhamana kusitiza kuwalipa wauguzi. Kwa mfano, kuanzia mwaka 2017 mpaka kufikia mwezi Machi 2018 wauguzi walikuwa wamelipwa kama ifuatavyo. Moja, hospitali ya mkoa, kati ya wauguzi 175, wauguzi 135 wamelipwa, ambao ni sawa na 77%. Mbili, halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, wauguzi 73 kati ya wauguzi 80 ambao ni sawa na 91%. Tatu, halmashauri manispaa ya Sumbawanga, wauguzi 11 kati ya 82 wamelipwa, sawa na 13.4%. Nne, halmashauri ya Nkasi, wauguzi 62 kati ya 140 wamelipwa, ambayo ni sawa na 44%. Tano, halmashauri ya wilaya ya Kalambo, wauguzi wote 91 hawajalipwa, ambayo ni 0%. Mwaliko ukikukuta hukuletea furaha, kuna rafiki na kujali, kwa kadi mwaliko wa kidudu utaimanya siku hiyo kwa hamu tena kabisa. Aha, kama harusi utatakiwa ukaishuhudie. Kaka yangu mwenye kiti wa chama wa uguzi mkoa wa Rukwa, pamoja na timu yako ya wauguzi, kwa sisi wana wala ela tulipopokea mialiko yenu, tulijikuta na raha, tulifurahi. Tukaingoja kwa hamu na kuita siku hii iwe ni siku yenye furaha na fahari na walaela, kupewa sisi heshima hii, siku ya kuanda siku muhimu ya wauguzi walezi wa afya zetu. Kwa niaba ya wazee na malenga walaela, wametutuma tuwapongeze na kuwatakia kilo jema kwa hili ilo adhimisho, sikia tunaungana na kuamini na tutasema wauguzi ni mbiu. Kwa niaba ya wazee na malenga walaela, wametutuma kuwapongeza na kuwatakia kila jema kati ile muadhimisho, sikia tunaamini. Kwa ya kina mama wanaojitokeza kuhudhuria huduma za kliniki ya wajawazito, ambayo kwa mwaka jana ilikuwa ni zaidi ya 128%. Na idadi kubwa ya kina mama wanaojifungulia katika vituo vya kutolea huduma, ambayo kwa mwaka jana ilikuwa ni 89% ikilinganishwa na 68% ya kiwango cha kitaifa. Kwa mwaka 2017, jumla ya kina mama 62 kati ya kina mama 1047 waliojifungua na taarifa zao kupatikana walipoteza maisha kutokana na matatizo ya uzazi. Lakini hii ni sawa na uwiano wa vifo 132 kati ya vizazi hai 100,000, ambayo ni pungufu ikilinganishwa na uwiano wa vifo 556 kati ya vizazi hai 100,000 ya kitaifa. Tano, uwiano wa vifo vya watoto wanaozaliwa wafu ni wastani wa vifo 12 kati ya vizazi hai 1,000. Idadi ya watoto wanaokufa kati ya siku 0 mpaka siku 7 ni wastani wa vifo 15 kati ya vizazi hai 1,000,
ikilinganishwa na wastani wa kitaifa ambao ni vifo 39. Watoto wanaofariki chini ya siku 28 ama mwezi mmoja ni wastani wa vifo. Kufikia mwaka jana ilikuwa vifo 16 kati ya vizazi hai 1000, ambapo kitaifa ni vifo 25 kati ya vizazi hai 1000. Watoto waliokufa chini ya mwaka mmoja walikuwa ni wastani wa vifo 19 kati ya vizazi hai 1000, ikilinganishwa na kiwango cha kitaifa ambao ni vifo 43 kati ya vizazi hai 1000. Na watoto wa miaka chini ya miaka 5 waliopoteza maisha kwa mwaka jana ilikuwa ni wastani wa vifo 24 kati ya vizazi hai 1000, ikilinganishwa na hali ya kitaifa ambayo ni vifo 67 kati ya vizazi hai 1000. Kulia kwa kinga dhidi ya magonjwa yanayozuilika kwa chanjo, mkoa umeendelea kutoa huduma za chanjo kupitia vituo vya kutolea huduma za afya vya serikali na visivyo vya serikali bila malipo yoyote. Na kwa kuzingatia kuwa baadhi ya wananchi wanaishi mbali na vituo vya kutolea huduma za afya au baadhi ya vijiji vyao kutokuwa na zahanati, huduma hizi pia hutolewa kupitia njia ya huduma mkoba na huduma tembezi kwa kuwatumia watu wa huduma walioko katika vituo vya huduma kwa kushirikiana na wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Kwa ujumla, mwitikio wa wananchi wa mkoa wa Rukwa kuhusu huduma za chanjo upo juu, hali inayothibitishwa na kiwango cha uchanjaji kinachofikiwa kila mwaka. Kiwango cha chanjo kwa watoto wa chini ya mwaka mmoja kwa zaidi ya miaka miwili sasa iliyopita kipo juu ya lengo la kitaifa la angalau 90%. Hivi karibuni serikali pia imeanza kutoa chanjo ya kinga dhidi ya saratani ya mlango wa kizazi kwa wasichana wenye umri wa miaka 14, ambayo pia tunafuraha kukutaarifu kuwa imepokelewa kwa mwitikio mkubwa, ambapo wasichana wengi wamejitokeza katika vituo kwa ajili ya kupatiwa huduma hizo za chanjo. Ni Filipo Elias Msafiri. Anayefuata ni Selina Ibi. Aliko namba yachukuliwe. Anayefuata ni Claudia Kipesha. Onyesha jinsi gani unaweza kumchezesha mwili wako. Haya, bado sana wanafunzi mtihani. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na jambo moja tu kabla sijakunyanyua niliseme. Mimi niliripoti hapa tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka jana, na ilikuwa Jumamosi. Nilipokabidhiwa ofisi Jumapili usiku saa 5, nilikwenda kwenye hospitali ya mkoa kabla hawajanijua. Nilikuwa sijavaa rasmi, nilikuwa nimevaa baragashia fulani na kamba mbili, nikajifanya nauma. Nilitibiwa vizuri sana, nilihudumiwa kwa huduma safi, na nilishawaambia siku nilipoenda kuwakagua pa. Lakini pia nilienda Mkomolo nikafanya hivyo hivyo, nikahudumiwa vizuri sana. Na niseme kabisa, toka nimeripoti mezani kwangu sina malalamiko ya mhudumu yeyote. Naomba tuwapongeze, yako ya kawaida, lakini malalamiko binafsi kwamba mhudumu kauza dawa, kachukua rushwa, katoa lugha chafu, sijawahi kuyapokea. Mwenyekiti wa chama cha wauguzi, nichukue fursa hii kupongeza ofisi ya katibu tawala kupitia kwa mganga mkuu wa mkoa
wa kufanikisha kulipa posho ya sare kwa zaidi ya 77%. Tuwapigie makofi. Kumbe manispaa ni mkubwa wa huri, mmewazidi. Asanteni sana ndugu mwenyekiti wa chama cha wauguzi. Hivi wa manispaa ni tegemea wepo mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga, Simoni hapa nitegemea wepo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi hayuko hapa pia, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kalambo hayupo, wote wamewakilishwa. Sasa huyu ndio mwajiri wenu katika halmashauri, na huyu ndio alipaswa aonyeshe kuguswa na changamoto mbalimbali mnazokabiliana nazo huko. Sasa siku kubwa kama ya leo hawa watu hawapo. Alafu ukiangalia manispaa kwenye sare wameweza kulipa kwa 13%. Enda upande wa Nkasi na wenyewe hivyo hivyo wamelipa kidogo, lakini na wale wa Kalambo sifuri, hawakulipa kabisa kwa upande ule wa sana. Sasa sielewi kama inawagusa mioyoni mwao au rohoni mwao au ni kitu gani. Na swala hili ni la tangu Januari mwaka 2017, kwa maana kwamba ni mwaka wa fedha wa 2016-2017. Alafu tukaingia mwaka huu wa fedha 2017-2018. Leo ni mwezi wa tano. Mwezi ujao tunafunga mwaka wa kifedha 2018-2017-2018. Hawajalipa. Wauguzi wanalalamika. Sasa nianze na huyu mkurugenzi wa Kalambo. Ndugu katibu tawala wa mkoa, huyu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kalambo utendaji wake siridhishwi nao hata kidogo, sio kwa upande tu wa hili la sare, lakini na sekta ya afya, maendeleo ya sekta ya afya kwa ujumla wake. Ujenzi cha afya cha Mwimbi ulianza mwezi wa 8 mwaka 2017 mpaka leo ninavyoongea mwezi huu wa 5 2018, kituo cha afya kile bado hakijakamilika. Nimekitembelea mwenyewe mwezi wa 12 mwaka jana nikiwa na miezi miwili tu. Nimekitembelea tena hapo katikati na juzi nimeenda. Mara zote nilikuwa nikiambiwa changamoto ya fedha, lakini nina taarifa kwamba fedha zikishafika pale zaidi ya milioni 400 tangu mwezi wa 12. Mafundi wanaojenga ule wanaofanya upanuzi wale majengo si majengo wanalalamika kulipa fedha. Hata nikatoa maagizo kwamba sasa nakupa siku mbili uwe umelipa, wakalipa milioni 91. Ujenzi ule haujakamilika. Huu ni utendaji legelege. Fedha ipo utoi, watu wanafanya kazi wapo kwenye site, kazi hazifanyiki. Utendaji wenye tija tena unaenda kwa wakati. Sasa leo ninaambiwa hapa wauguzi hawajalipwa sare ya posho au posho ya sare tangu mwaka jana Januari mpaka leo. Huyu mtendaji anatosha. Najiuliza, na ninyi wenyewe wananchi hapa, huyu mtendaji anatosha kweli? Katibu tawala na kuagiza, anzisha mchakato wa kinidhamu dhidi ya mkurugenzi huyu halmashauri ya wilaya ya Kalambo mara moja, kwa sababu pia leo hii niliagiza awepo aje hapa, amekaidi hakuja. Na taarifa amepata tangu asubuhi na mwaliko anao, hakuna udhuru wote aliyosema kwamba hawezi kuja, na huku halipi hawa wauguzi. Anzisha huo mchakato na Jumatatu aje ofisini.